Nimesimamisha kwanza, lazima nikusikilize mke wangu. Hii cha mtoto kupiga kelele usiku. Mama mbesto ni kweli. Hii hujawahi kuota. Hiyo mtoto itakuwa ni ndoto tu ndo zinaingia. Unaweza kuota tu na dondoka kwenye ziwa huko mara nini au na unafukuzwa na bunduki huko watu wanataka kukua. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo tu unajikuta unapiga kelele tu. Ukizinduka. Nikwambie. Watu tulishaota na kuteshwa. Haijawahi tokea hivyo. Hivi unahisi nini sasa? Tofauti na kuota unahisi nini? Kitu gani kimetokea sasa? Nisisi chochote. Tofauti tu kidogo ni kijiko tu tulicho mkuta nacho. Kwa hivyo, nisisi labda. Mtoto anapiga kelele? Amepiga kelele unamuona nataka na kijiko? Anacho kabisa amekishikilia hapo na kakini. Mi naona ni swala la kuota. Mabesto. Sina uhakika kama mawazo yanaweza kunituma kwenye sehemu nyingine au kufikiria kitu kingine tofauti na kuota. Haya mpenzi. Kama unaona iko hivi. Kwani labda subiri. Labda unaona kuna nini? Mimi sioni chochote. Japo nilikuwa nakujulisha. Mtoto anaotesha anapiga kelele wewe mpaka utakuja kumkuta na kijiko. Alafu amejikalia kimya tu. Wewe unajichukulia mzanzaki. Sawa. Haya. Sasa liangalia. Yeah.
Hata nimekuja nimefika nikaweza kuulizia wajaniambia ulipo. Nikaondoka niko kwa jirani. Na kijiko. Kijiko hiki, kijiko ni cha kwangu. Yeye si mmoja nikuulize kitu. Kitandani kijiko. Kwa majirani kijiko. Sebleni kijiko. Kijiko kikoje hicho kijiko? Lakini mama sioni tofauti, sioni sababu ya kulia kuna njia ya kulia. Sasa kwa nini nikishike kijiko mama kuna shida gani? Grace, ne? Kumbe ulikuwa unaniambia ni kweli. Ndio hivyo kijiko kimeshako kijiko nikimwambia. Kama vile nataka kunipiga ina yani kibidi tu niwe na nyamanza. Ananisingizia tu vile maana mimi ameniuliza nikamwambia acha kuhusu. Ngoja nikwambie kitu. Ndogo kwa ananiambia kijiko. Dadangu huyu ananiambia kijiko. Kijiko kimeshakuwa kijiko. Ni nini na kijiko hicho? Mama mimi kijiko nakipenda. Kwani kijiko ni shida mama? Nadhani mama amemwambia maana sisi ametushangaza. Tumemuuliza, "Vipi kijiko?" Ana anajibu majibu ambayo anaeleweka. Sasa kijiko amekitoa wapi? Sasa tukawa tuelewi. Mimi kamuuliza dada anasema na mimi. Nimemuuliza asemi alipotoa kile kijiko. Ngoja inashangaza hii mama. Hata simuelewi. Sasa hivi amekuwa mtu wa ajabu. Sasa nikuulize. Hicho kijiko kama kijiko. Tangu mezaliwa ulishatuonana tunatumia na vijiko na vijiko na vijiko na vijiko kama wewe unavizimia nani? Lakini mama, mimi masikia nikwambie. Mimi kijiko ni vijiko. Hapo. Kwani wenzio wanaocheza nao unaona kama wanaenda vijiko? Wenzio wanaoshinda nao unaona kama wanabeba vijiko? Sasa vijiko sio unaacha nyumbani. Utaambia hicho kijiko umetoa wapi? Hadi unakela. Hai, ona sasa mwanao. Ndio huyo sasa sasa hivi. Hai ndo anafanya. Wewe sio ni wewe? Unaona sasa? Ndivyo alivyo hivyo mama. Afu siku hizi yani amekuwa mtu wa ajabu mimi simuelewi. Rema. Nenda tunaenda ndani kwa kukuta. Yes, when you're not there, I'm going to go to the house.